Hivi uliwahi kusikia watu wanasema unaweza kutumia simu yako kutengeneza faida, yani ukawa na biashara ukaifanya kutumia simu? Na wewe ushawahi kusikia biashara zinaitwa biashara za mtandao? Na wewe ushawahi kusikia? Na mimi nilikuwa nasikia sikia kama wewe. Nikaamua kufuatilia kwa undani. Aisee, ni kweli. Unaweza ukatumia simu yako ya mkononi kufanya biashara ya mtandao na ikakuingizia faida nzuri kabisa. Mimi ni Joseph Mloka. Baada ya kumaliza masomo yangu chuo kikuu, nilitafuta nafasi za ajira kama ilivyo kwa vijana wengi wanaomaliza elimu zao vyuo vikuu. Baada ya kutafuta ajira bila mafanikio, niliamua kutafuta fursa ya biashara ambayo ingenisaidia kuweza kukidhi mahitaji wakati nikisubiria kutafuta ajira. Kulingana na mtaji ambao nilikuwa nao wakati huo, niliamua kuanza biashara ya mtandao. Inawezekana umewahi kufanya biashara ya mtandao na hukufanikiwa kabisa, na inawezekana umefanya biashara ya mtandao na umefanikiwa vizuri, lakini inawezekana huwa unatamani kufanya biashara ya mtandao lakini hujui uanzie wapi, na inawezekana hufahamu kabisa kuhusiana na biashara ya mtandao. Hata mimi nilikuwa sifahamu, lakini baada ya kujifunza nikatambua mambo ya msingi unapotaka kufanya biashara ya mtandao. Jambo la kwanza nilojifunza, kwanza ni kuwa na subira, kwa sababu hii sio njia ya mkato ya kufikia mafanikio. Jambo la pili, nimejifunza kufanya biashara inayotatua matatizo ya watu wanaokuzunguka. Jambo la tatu, usiangalie pesa kwanza. Biashara hii imenifundisha kujali kwanza watu kabla ya pesa. Na jambo la nne ni kuwa mwepesi wa kubadilika kulingana na mabadiliko ya kiteknolojia ili uweze kuyatumia kukua kibiashara. Baada ya kufanya biashara hii kwa kipindi cha miaka miwili, sasa nimeanza kutengeneza faida ambayo inakidhi mahitaji yangu. Ni kweli kwamba sipati pesa nyingi sana katika biashara hii, lakini napata pesa ambayo inakidhi mahitaji yangu kuliko kama ningebaki tu kusubiria kuajiriwa. Na hii ni sehemu ya mapato ama faida ninayoipata kupitia biashara ya mtandao. Hapa nimetengeneza faida ya shilingi milioni 1,069,650. Hapa nimetengeneza faida ya shilingi 800,076. Na hapa nimetengeneza faida ya shilingi milioni 2,586. Inawezekana kuna watu wengi ambao wanatamani kuweza kuwa na mkondo mpya wa kuweza kujitengenezea kipato. Nimeandaa darasa la bure kabisa ambalo utajifunza namna gani unavyoweza kufanya biashara ya mtandao hatua kwa hatua na vitu gani vya msingi unavihitaji ili uweze kufanikiwa. Mafunzo haya yanaweza kumsaidia mtu ambaye ni mwajiriwa serikalini ama sekta binafsi kuweza kuwa na chanzo kingine cha kipato tofauti na mshahara. Lakini yanaweza kumsaidia kijana aliyemaliza chuo kikuu ambaye ametafuta sana ajira bila mafanikio. Vile vile inaweza kumsaidia kijana aliyoko chuoni anayejiandaa kumaliza, ajiandae na maisha yake baada ya kumaliza chuo, lakini pia inaweza ikamfaa mtu ambaye ana biashara lakini anatamani kuwa na biashara nyingine ili aweze kuongeza kipato chake. Haijarishi uko ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania, mafunzo haya unaweza kuyapata popote pale. Ili uweze kupata nafasi ya kuweza kujifunza, bonyeza sehemu iliyoandikwa learn more chini ya video hii ili uweze kuingia darasani, au juu kuna maelezo na kuna link ya blue, bonyeza hiyo link ya blue ili uweze kuingia darasani na kupata mafunzo bure kabisa. Ni Joseph Mloka. Tukutane darasani.